duniani kuna mambo mengi sana ya kushangaza, ya kuvutia. Lakini kuna mengine ya kuvutia, halafu ni hatari kulikweli. Kaskazini mwa nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Arusha, karibu na mpaka wa Kenya, katika tawi la Afrika Mashariki la Bonde la Ufa. Huko linapatikana ziwa dogo sana linaloitwa Natron. Ziwa hilo hulishwa na mto Ewaso Ngero. Ziwa hili lina ndege wengi sana aina ya flamingo. Ni kwa sababu katika ziwa hilo kunapatikana bakteria wengi sana wanaozaliana. Na hii ni kutokana na ziwa hilo kuwa na chumvi nyingi, hivyo kuwafanya flamingo kupata chakula kingi cha bakteria pamoja na wadudu wengi wanaokufa kutokana na chumvi. Kutokana na ziwa Natron kuwa na chumvi nyingi, imepelekea kuwa sio makazi sahihi ya wanyama hatari wa majini kama vile mamba, nyoka na boko, hivyo kuwa sehemu salama kwa flamingo kupata nafasi. Je, ni kwa nini ni flamingo pekee ambao wanaweza kuishi na kupata mahitaji yao yote pembeni na ndani ya ziwa Natron? Jibu ni sababu za kimaumbile. Flamingo wana mwili wenye gamba gumu sana ambalo sio rahisi kuingiza sumu yoyote. Lakini vile vile, mfumo wao wa chakula hadi tumboni ni wana mfumo ambao unapambana na sumu kali zaidi. Na hii ni bahati kwa flamingo tu. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba kuna baadhi ya miezi katika ziwa hili huwa kuna joto kali sana hadi kufikia nyuzi joto centigrade 60. Hivyo kupelekea maji kuanza kuchemka, yani evaporation. Na njia hii ndio inayofanya maji kupungua katika ziwa hilo, kwa sababu maji yanaingia tu, hakuna sehemu yanapotoka nje. Sababu ya ziwa hili kuwa ziwa hatari zaidi duniani ni kwamba kiumbe chochote kinachoingia katika ziwa hilo na kunywa maji nje ya flamingo, basi hukauka pale pale na kuwa jiwe. Hakuna kiumbe ambacho kinaishi zaidi ya flamingo katika ukanda huo, kutokana na kemikali ya chumvi nyingi iliyomo katika maji hayo, ambayo imezidi mpaka kupelekea maji hayo kuwa mekundu kama damu. Basi hiyo ndio sumu kubwa kwa viumbe wengine ikiwemo binadamu. Unaweza kuona picha ambao walijaribu kunywa maji hayo, lakini kilichowakuta ni kukauka kama jiwe. Ziwa hili ni fahari ya Tanzania na linapatikana Arusha, kilomita kadhaa tu kutoka Monduli. Maji yake yanatoka katika mto Ewaso Ngero uliopo Kenya, na ni ziwa namba moja Afrika kati ya maziwa machache ya maji yenye chumvi, likiwemo ziwa Magadi kutoka Kenya. Ziwa Natron ndio ziwa kubwa zaidi Afrika kwa maziwa yenye maji ya chumvi. Lina ukubwa wa kilomita za mraba 1040, ambazo ni karibia ukubwa wa jiji lote la Dar es Salaam lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1590. Ni moja kati ya maziwa 10 makubwa ya chumvi duniani. Ziwa Natron lina kina cha futi 10 tu, na ni moja kati ya maziwa maarufu duniani. Watanzania sisi tunalichukulia poa kwa kuwa liko kwetu, lakini nikukumbushe, ni ziwa hatari kati ya maziwa hatari duniani. Fact book.